Yesu harigani, karibu Kibwe TV na moja kwa moja taarifa ambayo hadi hivi sasa ikizidi sana kutrend ni kuhusiana na ujio wa kocha mpya kabisa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Mara baada ya kuweza kushuhudia kocha huyo aliweza kupitia kwenye ngazi ya vilabu mbalimbali hapa duniani, basi leo hii tumewaletea taarifa ambayo ikitokea kwa Real Madrid na kupitia kwenye ukurasa wao wa Twitter, ambapo wao kama wao wameweza kutoa tamko lao la kuweza kumuaga huyo aliyekuwa kocha wao msaidizi na ni miongoni mwa kocha ambaye hadi hivi sasa akiendelea sana kufuatiliwa kutokana na zile takwimu ambazo alizokuwa nazo. Basi moja kwa moja tunakuomba endelea kuwa nasi hapa, tunakujuza yale yote ambayo yaliweza kutufikia hivi punde. Na kama ndo kwanza unajiunga nasi, tafadhali tukuombe gusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Mara baada ya kuweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba kumtangaza rasmi aliyekuwa kocha wa zamani, kocha msaidizi wa Real Madrid, lakini pia ameweza kuitumikia klabu ya Getafe ya huko nchini Spain. Huyu si mwingine, anafahamika kwa jina la Pablo Franco Martini, ni raia wa Spain mwenye umri wa miaka 41, ambapo kocha huyo rasmi hadi hivi sasa ataanza kuitumikia klabu ya soka ya Simba kama kocha mkuu ambaye aliyeweza kusainishwa mkataba wa miaka miwili. Na basi hadi hivi sasa klabu ya Real Madrid kupitia kwenye ukurasa wao wa Twitter waliweza kumtakia kila la heri huyo kocha Pablo Martini, ambaye hadi hivi sasa ana kinoa kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na hadi hivi sasa kocha huyo akiwa anasubiriwa sana ili tu kuweza kushuhudiwa jinsi ambavyo anavyotoa ufundi wake. Real Madrid waliweza kufunguka kupitia kwenye ukurasa wao Twitter kwa kuandika maneno kama haya: "The club would like to give a deep thanks to our assistant coach Pablo Franco Martini, serving as the assistant coach. We wish him all the best in his new Simba Sports Club. Thank you, Pablo." Ina maana kwamba hapo wameweza kumshukuru aliyekuwa kocha wao msaidizi, yani kwa yale yote ambayo aliweza kuyafanya hasa alipokuwa katika klabu hiyo, lakini jambo kubwa kwamba wanamtakia kila la heri katika klabu yake mpya ambayo ni Simba Sports Club hadi hivi sasa ambayo ameweza kujiunga nayo. Je, ni nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Basi kubwa, endelea kwa nasi na sisi tuko hapa kwa nia njema tu ya kuweza kukujuza kwa yale yote ambayo yanaendelea kutokea hususani katika swala zima la soka letu, lakini pia kuhusiana na taarifa zote za jamii yetu ambayo inayozidi sana kutuzunguka. Kikubwa, endelea kwa nasi kwa kugusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Na sasa tuna mengi zaidi kusema. Asanteni, kwaherini, bye. Kibwe Online TV ni chaguo la wengi.